kipindi cha maombi. Tumeshasifu, ni kipindi cha kumpa Mungu heshima. Ni kipindi cha kuweka mawazo yako yote pamoja. Amen. Sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, tu tayari kusikia. Sema nasi,
mwisho. Baba, tumekuita uwe pamoja nasi. Baba, tumeanguka, utuangalia jinsi tulivyo. Baba, tusitamani kurudi kama tulivyoingia mahali hapa. Tumekuja tuko kwenye mitungi mitupu. Tuomba Bwana upate kutujaza mchana wa leo. Jaza kijana, jaza mama, jaza baba. Sote Bwana tuomba upendo wako uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuomba tukiamini. Amen. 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 Haleluya. Haleluya kanisa. Wale wako wewe unayekuja kanisani kipindi cha maabudu unakaa chini. Kipindi cha kusifu unakaa chini. Mungu anaonekana katika kipindi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Ni kipindi cha kusikiliza nyimbo zetu za waimbaji. Alipokuwa akisema kwa nyimbo mbili. Wokovu kwa wimbo moja. Nafanya umoja, nafanya mabadiliko. Nitawapa wimbo mmoja, baadaye mtaimba wengine. Amen. Amen. Utaratibu. Kwa testimony simameni.
wote kiwe kipindi kimoja. Nakaribisha mama mkurugenzi kwa kukaribisha wageni na kuambia mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni kipindi kizuri cha kukaribisha wageni wetu. Kama kuko ndiye siku yake ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, tukiomba simame kwa utukufu wa Mungu ili tupate kumkaribisha. Nikiangalia ngambo zote hatuna mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakaribishana sisi kwa sisi. Kama hakuna ndiye siku yake ya kwanza, lakini tutakaribishana sisi kwa sisi kama desturi yetu. Karibu wachungaji wetu na Mungu awabariki. Karibu wamama na Mungu atubariki. Karibu wababa na Mungu awabariki. Karibu vijana wetu na Mungu atubariki. Karibu watoto na Mungu Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo niko na furaha. Yaani kiasi ya mama wanangarangara, wamama wangu nipatie utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya mahitaji. Najua tuna mahitaji mbalimbali. Haya, tupate sauti kwa Mungu kwa ajili ya mahitaji. Tunasema ni asante Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe, mfano ajabu. Tuko mbele zako mara tena Mungu wetu, tukialeta mahitaji yetu mikononi mwako Jehova. Unayajua haja ya mioyo yetu Mungu wetu. Unajua tunawaza nini Mungu wetu kabla tujatamka. Angalia kila mmoja wetu mahali hapa. Angalia hitaji ya moyo ya kila mmoja wetu Mungu wetu. Nenda kujibu sasa kwa ajili ya mapenzi yako, mfano ajabu. Tunakutegemea wewe, mwamba imara usina na kitu. Simba la kabla ya Yuda Mungu wetu ni wewe Yesu Kristo Nazareti. Ulisema na kuomba Mungu wetu hataitika kamwe. Utajibu sasa kwa ajili ya mapenzi yako, mfano ajabu. Angalia wagonjwa na mboni mwako Jehova. Nenda kuwagusa Mungu wetu. Wale wana mahitaji ya kupata license Mungu wetu, wote unawaona kimbilio. Wale mahitaji ya kupata makazi Mungu wetu, unawajua Mungu wetu. Nenda kujibu sasa kwa ajili ya mapenzi yako, mfano wa ajabu. Ulisema na kutegemea Yesu Kristo hataibika kamwe. Nenda kutuonekania sote Mungu wetu. Asante mfano wa mama atakuajibu. Kwa Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Sitoe sauti, lakini Mungu ametupatia sauti ambayo tutakayoitumia. Haleluya. Amen. Tuna furaha ya kuwa nanyi siku ya leo. Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo. Na hii ni siku wakfu ambayo Mungu ameweka ili tusije kama tulivyoingia, lakini turudi kila mtu amepata furushi yake. Amen. Amen. Leo tutazungumzia topic ambayo nasema Bwana anawatafuta watu. Bwana anawatafuta watu. Haleluya. Amen. Leo tunafanya mafundisho, tunachanga na mahubiri. Kama uko na kalamu yako, unaweza ukachukua na pepa utaandika, kwa sababu kama ni mafundisho inaomba watu wawe na zoezi ya kuandika mafundisho. Hata mahubiri ya kawaida nayo inatubidi tuwe na kawaida ya kuandika, kwa sababu inaweza kukusaidia tena siku nyingine. Haleluya. Amen. Tunahitaji mtu mmoja atusomee katika kitabu ya Ezekieli sura 22 na mstari wake wa 30. Ezekiel chapter 22 verse 30. Mwenye ko tayari atusaidie kwa kusoma. Ezekieli sura yake ya 22 mstari wake wa 30. Aliye tayari kwa usomi na atusomee. Tunasoma Ezekieli
sura yake ya 22 na mstari wake ya 30. Ndio. Tunasoma kwa jina la Yesu. Umalizie kwa 30 na 30 au umalizie tu 30 yako. Nami nitatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi nisije nikaharibu, lakini sikuona mtu. Amen. Amen. Bwana anawatafuta watu kwa ajili ya madhabahu iliyobomoka, lakini hakuwapata. Unaweza endelea pale kwa mstari wake wa 32. Kinyesha 32. Umesoma 30. Endelesha 30 na moja, malize verse. Kwa sababu hiyo nimemwanga ghadhabu yangu juu yao. Nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu. Nami nimeileta nia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Amen. Amen. Bwana anawatafuta watu ambao watakaosimama madhabahuni mwake ili wapate kuitenga, lakini mpaka sasa Bwana hayapata watu ambao watakaosimama. Kila siku nakuwa na kawaida nikihubiri Facebook, nikihubiri TikTok, nikihubiri hata kanisani, nakuwa nakukumbusha watu sisi Mungu ametutosha Afrika, kwa sababu injili imeshabomoka katika nchi zenye tunaishi ndani, na Mungu ametuleta ili tusahihishe yale ambayo tunayaona hayaendeki sawa. Lakini cha kushangaza, wengi wetu kuliko waendeleshe kazi ya Mungu kama walivyokuwa wakitumika, swate bibi, swate bwana, analomba divorce. Ijapokuwa Mungu anachukia kuachana, lakini unaponyokiwa tu na kakitu kadogo kanasababisha unaona bora uvunje ndoa, bora usimtumikie Mungu, bora uingie katika maisha ya dhambi kuliko kufanya kazi ambayo Mungu alikuletea ndani huko. Mungu atusaidie sana. Amen. Nitahitaji mchungaji mmoja atusomee pale kuanzia kwa 23 hadi 29. Hiyo kitabu cha Ezekieli. Ningependa mchungaji mmoja atusaidie kusoma kuanzia kwa 23 hadi 29 kwa verse. Ezekieli 22 kuanzia 23 hadi 29. Tutasema Ezekieli alikuwa mmoja wa nabii ambao alizaliwa katika familia ya Walawi. Walawi walikuwa wale ambao katika kabila ya Walawi ndio ambao tunatoka makuhani. Na yeye alikuwa kiandaliwa kuwa kuhani kwa sababu ilibidi aeneze miaka 30 ili aanze kufanya kazi. Lakini kwa sababu Mungu wanadamu walimuona kama kuhani, lakini Mungu aliona ya kwamba anastahili kuwa nabii. Sasa Mungu akaanza kumtumikisha kwa njia ya unabii kabla hiyo miaka 30 ikaanza. Na alikuwa nabii wakati wa mfalme Osia. Na huyo mfalme Osia alitawala. Mfalme ambaye alikuwa mbele yake ni mfalme ambaye aliingiza masanamu katika kanisa. Ni mfalme ambaye alileta ibada ya kuabudu sanamu ndani ya hekalu. Aliingiza vitu vingi ambavyo visivyostahili. Lakini wakati huyu mfalme Osia aliingia kwa utawala, alianza kubomoa na kutoa hizo sanamu zote na ibada ya sanamu ndani ya hekalu, akarudisha ibada ya Mungu aliye hai. Haleluya. Tukumbuke kwamba Bwana anawatafuta watu ambao watakaosimama madhabahuni na kuwakanya watu. Kama wachungaji wamepewa jukumu ya kuwakanya watu. Wakati nilipewa hii nafasi ya kwamba mimi nitasoma, hii topic ilinifikia tu ya mara kwanza. Ilibidi kama ni mwezi mzima na tayarisha hii. Lakini nasikia nasititizia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati jana watu ambao tulikuwa humu katika mkutano, wakati Pastor Peter alikuwa akisoma, nikasema Mungu asifiwe, kwa sababu mambo yote ambayo tumeandaa yamekwisha kusemewa na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Pale nikawa na uhakika ya kwamba Mungu anataka leo tuzungumzie hapa. Ikiwa tumefuata kwa makini hii verse ambayo mchungaji anasoma kwa marefu, hakuna mtu ambaye anaponyoka katikati yetu. Kunakuwa manabii, kunakuwa wakuu wa makuhani, kunakuwa viongozi wa nchi, na kunakuwa sisi wananchi. Na Mungu anasema anawatafuta watu. Katika wachungaji hajaona, katika manabii hajaona, katika wakuu wa makuhani hajaona, katika viongozi wa nchi hajaona, katika sisi wananchi hajaona, kwa sababu kila mtu anafanya kazi isivyostahili. Wachungaji wamepewa jukumu ya kuchunga, ya kulinda na kulisha kondoo wa Mungu. Lakini kuna wachungaji wengine, kuliko walinde kondoo za watu, kuliko walinde kondoo za Mungu, wao wana kazi ya kutawanya kundi la Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu wamepewa fimbo ya kukusanya. Hata Yesu ambaye ni mchungaji mwema, alipopoteza kondoo moja katika kundi la 100, alirudi na kuenda tafuta kondoo iliyopotea. Lakini watumishi wengine, wao ni kutawanya kundi la Bwana. Kwa nini magawanyiko ndani yetu? Kwa nini kugawanyika ndani yetu? Ikiwa sisi tunamwabudu Mungu ambaye ni Mungu wa mbinguni, Yesu mmoja, Mungu mkuu mmoja, Roho Mtakatifu mmoja, Yesu wetu ni kiongozi. Kwa nini magawanyiko kati yetu? Kwa nini nikitoka kwa hii kanisa naenda mkanisa ingine, wamule kanisa hawatanisalimiaka tena? Kwa nini nikitoka nikiimba kwaya moja na kwaya nyingine katika kanisa, lakini hawafurahi kama wenzao wanaimba vizuri? Ikiwa sisi tunakuwa kanisa moja, ikiwa tunamtumikia Mungu mmoja, ikiwa tunajazwa na Roho mmoja, lakini hawataki kikundi kimoja kiendelee ndani ya kanisa. Hiki kikundi hakitaki kuhimiza kikundi kingine. Bwana anawatafuta watu ambao watasimama bobani mwake na kusema mambo ambayo hayafai katika mkutano, ili tusarahishe mienendo yetu, ili tutengeneze maisha yetu, kwa sababu njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na walio safi ndio watakaoingia. Kati yake hamtaingia kilicho kinyonge. Bwana Yesu atusaidie. Bwana naangalia katika wakuu wa makuhani ambao wamepewa jukumu ya kuchoma sadaka, sacrifice ama zabihu. Wao wakuu wa makuhani wamepewa jukumu ya kuchoma zabihu na kuondoa dhambi za watu, lakini wanakuwa na mapartikularite. Wanaona huyu ndo anatoa za mingi, hii familia ndio biko na uwezo, visit pastorale nikubale tuwe banatoa sadaka, nikubale tuwe banagoka na kazi za mzuri, nikubale tu kabila yake, nikubale tu wenye biko na jina ya kunyenye na julikana. Bwana anatafuta watu ambao watakao simama bobani mwake, ambao hawana ukabila, ambao hawana ubaguzi, ambao wanatumika, ambao wanaonya, ambao wanakemea. Bwana anatafuta watu, ndugu zangu. Bwana Yesu atusaidie. Amina. Manabii nao wanakuja eti Mungu anasema na Mungu hajasema. Ninyi nyote mkiangalia hata mambo yaliyotokea tu kwa mwaka huu, wakati walikuwa kicheza mpira ya Coupe du Monde, hao wanasema Kongo itapiga hizi mabi, hao wanasema tutashinda, hao wanasema Mungu anasema hivi. Lakini angalia jinsi wengi walipata haya. Bwana Yesu atusaidie. Nabii wa Mungu amemupa message kwa muda mwafaka ili aseme yale ambayo Mungu anataka kuongea na watu wake. Lakini manabii wa leo wengine wanaongea maneno yao kuliko kuongea maneno ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie wa ndugu zangu. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Nani atakaye simama bomani mwa Bwana ili apate kuwaambia watu yale ambayo Mungu amenena? Manabii wa uongo ambao
imezidi kuongezeka. Wananena uongo, wengine wanataka kusepare mafamie. Mamako ni mlozi, mtoto wako ni mlozi, mume wako ni mlozi, jirani yako ni mlozi, ule mama wa kanisa ule hafai, huyu na huyu. Unakutana manabii ambao wako pale kwa kusaidia watu, wanasababisha kuvunjika kwa ndoa za wengine, wanasababisha kuvunjika kwa relation kati ya mama na mtoto, yanasababisha watoto wengi wanakuwa barabarani, wanasababisha familia nyingi kuvunjika kwa ajili ya kutabiri uongo. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Wale wote ambao hawatamtumikia Mungu kama vile Mungu anataka, Mungu atawaonyesha. Haleluya. Amen. Wakati ule wa nabii Ezekieli, wakuu wa makuhani walikuwa kama simba, wakikuwa na makorupsio, wakati wanawaletea hizi masadaka za kuteketezwa, walikuwa na maparticularite, walikuwa kinyanyasa watu wengine, kama mapasta wa leo, kama wachungaji wa leo, kama mitume wa leo, kama manabii wa uongo wa leo. Kazi yao tu ni kunyanyasa watu. Mtoe hivi, unakutana mtumishi ambaye ni pastere, ni mchungaji, ana nyumba nzuri sana, ana magari mazuri sana, lakini ndani ya mkutano kuna mtu ambaye hana kiato, kuna mtu ambaye hana nguo, kuna mtu ambaye hana kazi, lakini wao wanatembea na wa escort. Ikiwa Yesu mwenyewe hakutembea na escort, uko naona mchungaji, uko naona nabii, unajiuliza ni politician wala ni mtumishi wa Mungu? Ikiwa Mungu anasema nyinyi msiikale kwa viti vya mbele, kwa sababu mafarisayo ndio ambao wanaikana kwa viti vya mbele, wanapenda kusifiwa na watu, wakisalimiwa na watu masokoni, wakiitwa baba. Lakini Yesu akasema nyinyi msiitwe wa baba, kwa maana mimi ndiye baba yenu. Haleluya. Msiitwe baba na mtu yeyote, kwa sababu mimi baba yenu. Na akasema aliye mdogo kwa hawa, mtu anataka kuingia katika ufalme wa mbingu, ni sharti ajifanye kama mtoto mdogo, ndiye ataingia. Wachungaji hawa, wakuu wa makuhani, ni watumishi wetu. Nimemshukuru mtumishi ambaye alituhubiri jana, kwa sababu ajisi aliunderstand vile Biblia inasema ya kwamba mchungaji anaonekana sasa vile autorite, lakini kiundani ni mtumishi wetu sisi wote. Bwana Yesu atusaidie. Bwana anatafuta watu ambao watakao simama na kuweka vitu kwa sawa, watakao simama na kusema hivi ndivyo inastahili. Wachungaji, wakati tunawaona watu wanasema wala wanafanya isivyo stahili, kazi ni kukuambia hapa unapita kwa mstari, urudie kwa mstari. Ikiwa utatoka kanisani, uende kule ambako hawatakuonya, kwa sababu hawa wamepewa jukumu ya kukemea na kuonya. Wakati watakapokuonya, unasema bali nihubiri. Hakuna mtumishi ama mtakazi ambaye ataenda tukamata ninaenda prepare juu ya Martha. Havitawezekana. Haleluya. Kwa sababu yale ambayo tunayonena tumefunguliwa na Roho Mtakatifu, ndiye anatufunulia. Haleluya. Wakati unasikia neno linakugusa, enda mbele ukaungame na kutubu dhambi zako. Lakini usiseme mie sitaingia tena mule kanisa, kwa sababu wanatoka biko wanahubiri watu. Sutubu dhambi zako. Bwana Yesu atusaidie. Hata katika waimbaji wengine wanaimba tu kwa experience, kwa sababu Mungu amempatia sauti. Unapoimba mzuri, hatutasema kama ni karama, kwa sababu ni karama. Kama baba mzizie profana waimbaje mzuri, ni neema umepewa. Haleluya. Kwa sababu naona waimbaji wa kidunia wanaimba mzuri, wana dance mzuri, na wewe unaweza kuwa mwimbaji kanisani, lakini kama hautumiki na Roho Mtakatifu, unaimba tu kama ule mzizie profane, unaimba neno la Mungu, unaimba Yesu, unaimba maneno ya Biblia, lakini kama matendo yako hayako safi, Mungu hakujui wala hakuhesabu hata. Kwa sababu katika waimbaji kuna kiburi cha uzima. Mie kama sikwenda mule kanisa, hawana
mwingine mwenye ataimba sifa na maabudu. Habana mwingine zaidi sana wa instrumentiste wanasumbua makanisa kwa sababu wanasema hivi shia tutapiga gitare, hakuna mwenye atapiga pale. Kama mimi sikupiga drum, hakuna mwenye atapiga pale. Lakini ndugu yangu, leo ni siku yako ambayo Mungu anatafuta watu watakao simama bomani mwake ili kuyajenga madhabahu yaliyobomoka. Bwana Yesu atusaidie. Unaona vitu ambavyo vinatendeka wakati nakuwa nikikaa, wakati tunaenda kwenye maharusi, unakutana mchungaji ama mwinjilisti ama muimbaji Mkristo ambaye anaokoka anajua tofauti ya nyimbo za asili na nyimbo za Kikristo. Unajua tofauti ya nyimbo za Kikristo na nyimbo za kidunia. Lakini wanayoweka nyimbo za asili ambazo hazina hata neno ya kumrudishia Mungu utukufu. Mchungaji, muimbaji, kila mtu wa kanisa unasimama, unafanya, unacheza, unapiga dance. Mungu anachukizwa na matendo hayo wa ndugu wangu. Kwa sababu ule ambaye anatunga nyimbo zile tunaimba za traditional, kuna kwa spirit yenye iko behind ya maneno yake. Kwanza ni watu ambao hawaokoki. Na wakati ameandika vile, kuko esprit ambayo ilimuandikia, kuko esprit ambayo tofauti na Roho Mtakatifu. Anaimba, siseme kama ule mwenye anaimba njoo mwenye dhambi, siseme vile. Lakini nasema wakati tunasikia maneno ambayo yanaimbwa katika manyimbo, lakini na sisi, mimi mwinjilisti, dada mwimbaji, mchungaji na nabii, na sisi tunasimama, tunaanza cheza, tunaimba, tunamrudishia nani utukufu? Je, mioyo yetu hatuwezi kujioji haya kwamba hivi ambavyo tunafanya haviko sawasawa na mapenzi ya Mungu? Mungu atusaidie. Mimi mara mingi nikienda kuwafeta hata familia yetu wanaweka manyimbo, wananiambia mbona usimame? Nasema nisimame nicheze nyimbo gani mko naimba? Nicheze niko na histori. Wakati tumefanya wedding, unaomba baadhi ya wedding tunajitayarishaka vya kufungula piste vya nini vile vyote tulifundisha. Lakini sawa lituita tufungule piste. Nyimbo yetu tulitayarisha ule DJ akaleta muziki mwa hivi ya kofi. Tukachanganyikiwa. Bakatia pale simucheze tu. Na kuambia muziki ikakosekana. Ile kafungula piste tukarudia kufasi yetu. Kuna wakati mwingine hapa mtu mmoja alituchagua kama tumsimamie kwa harusi yake kama wapare. Wakati wa kuingia tulipaswa ingia na muziki yenye haiko muziki ya kumsifu Mungu. Lakini kitu kenye kilifanyika pale, tekniki yote alikutumika. Bali jitahidi, bali chanje kompyuta, bali chanje hiki na hiki, hakuna kitu kenye kiliendeka. Tukakuwa oblige kuingia tu hivi bila muziki yoyote. Kuna mambo mengi ambayo yalitutendeka maishani mwangu. Na siku moja nilikuwa nikiomba Mungu akasema mimi sitakuruhusu uimbe wala ucheze, hata kama ucheze, lakini muparticipe kwa hizi muziki, kwa sababu roho ambazo zinasindikiza wale ambao walikompoze hizi nyimbo ni concurrence, ni kushindana. Lakini nyinyi wa Kristo hamuimbi kwa ajili ya kushindana, mnaimba kwa ajili ya kumrudishia utukufu. Na wale waimbaji wote ambao Mungu amewapa karama bure, lakini wao wanalipisha kwa kuimba umulipe, kwa kuhudumia umulipe, kwa kupiga gitara umulipe. Umepewa bure na wewe upate bure. Bwana Yesu atusaidie wa ndugu. Bwana Yesu atusaidie. Angalia tena vitu ambavyo vinatendeka zaidi sana katika makanisa zetu za hapa. Protokoli ya kanisa itasimamia protokoli ya ndoa ya kijana mmoja kanisani. Wewe uko mwimbaji, wewe uko mwinjilisti, wewe uko nabii, unafanya harusi yako. Katika harusi yako unaweka pombe sous prétexte que utainvite watu wenye waokoke. Unaweka pombe.
Wakati unaweka pombe, baka ndio wa protokole au wa protokole ba mkanisa. Muko mo waibaji, muko mo wainjilisti. Banani bataservi ile protokole. Uke uservire protokole kazi ya Mungu, mufete wende uservire pombe. Contradiction katikati ya watumishi ni je? Wewe mwinjilisti mzima, wewe pastor mzima, wewe mkristo mzima, unaweka pombe ndani ya fete yako, sous prétexte que utainvite wapagani, utahubiri ule mtu kesho aseme kunywa pombe ni dhambi, ikiwa wewe ndio ulimpatia pombe. Kesho utasimama madhabahuni, unasema tuache ulevi, tuache kukunywa pombe na jana ulimpatia pombe. Wewe mwenye utainvite mtu, uko na decision, uko na pouvoir ya kusema mimi napenda hiki na mimi sipendi hiki. Na invite huyu na sita invite huyu. Kama ule mpagani hata ingia kwa fete yako jua hakuna pombe, hakuna tatizo, bora tu ulimuinvite. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie wandugu wapenzi. Tuache kuwa na changanya vitu vya duniani tuvilete kanisani. Waimbaji wakati wa madanse, kuko madanse zingine unajiuliza hii ni ya kanisa wala hii nini aiendeke. Haleluya. Mimi wakati nilifanyia bagaje mkanisa yenye bakaza enjo wa mingi, na wakati wanaimba zile nyimbo za Chiluba, mnaya danse ya Chiluba ni wote basi watakatika nisema mie sita danse hii danse, na kwa napiga tu mikono lakini sitacheza, kwa sababu nikakuwa naona kisi shi tunakomana, siwezi danse ile danse za kunyonga nyonga hivi. Kwangu mimi naona kama sio sawa, lakini kwao ni sawa na wanaicheza kanisani, lakini mimi nilikuwa nikikataa kwa sababu niko na decision. Hakuna mwenye ataniforce kufanya vitu vyenye mimi naona sio sahihi kwangu. Bwana Yesu atusaidie. Wakristo tuwe na wakati ya kuchambua. Nini ndio tutakula? Nini ndio tutavala? Wapi ndio tutaenda? Tutaingia wapi? Tutacheza danse gani? Tutaingia katika seremoni gani? Kwa sababu wakati wafalme wa dunia walileta vyombo vya hekaluni wakaenda kuvitia katika fede yao, mkono ilitoka katika kibambazi iliandika mene tekeli na peresi, kwa sababu Mungu hakufurahia vitu vya kanisani viingie ndani ya fete ya kawaida. Ikiwa Mungu amechukia kwa sababu vitu vya hekaluni viliingia kwa pati, comprendre filosofia yangu. Wakati wao kwa mchungaji wanaweka miziki ya traditionelle ama miziki ya profane, na wewe unasimama unaanza cheza, kumbuka mene tekeli na peresi. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu, kwa sababu tunakuwa tukifanya mambo mengine tunasahau identite yetu. Wakristo wanakuwa na identite yao, fasa ya kujikomporte inakuwa tofauti na watu wa nje. Bwana Yesu atusaidie. Sisi wafanya siasa nao, kwa sababu nao wako concerned kwa ile verse, wanawatesa watu wao ni kulijilimbikizia mali yote, hawangaike na population, wanaua watu ovyo ovyo, wanapiga watu ovyo ovyo, wanawashutumu mambo ambayo hawakuyafanya. Angalia dunia vile inavyoendelea, watu ambao wana mamlaka wanataka kuwanyanyasa watu ambao hawana uwezo. USA inaenda na mpiga Iran, Russia inaenda na mpiga Ukraine, tunasikia China inapenda kumpiga Thailand. Kongo, dunia mzima haipendi tuwe na amani, kwa sababu wenye mamlaka wanataka kuwanyanyasa. Lakini asema Bwana atawakomesha nyinyi nyote, kwa sababu mmekataa kusikia maagizo yake. Kwa sababu nyinyi ni wanasiasa, mmewekwa pale, mnakamata Biblia ndio mnaprete serma. Ni kwa sababu mnajua yanayokuwa kule ndani ya Biblia, lakini mkishaanza kazi mnasahau serma zenu. Inakuwa ni kuwanyanyasa watu, inakuwa ni kuwafunga, inakuwa ni kuwaua, wengine wanabaka. Biblia inasema wajane wanaongezeka. Ikiwa wajane wanaongezeka, maana yatima
divorce, hauruhusiwi kutumika tena kwa makazi fulani. Angalau watu wengi walipoteza makazi yao kwa sababu walikatala kujivaksine kwa ajili ya corona. Wanasiasa, Mungu anawaona. Anasema ni muda ya kwanza ya kujirekebisha, kwa sababu tayari Mungu anachukizwa na matendo yenu. Tayari Mungu anachukizwa na yale ambayo mnayoyafanya. Mungu ameweka adhabu kwa ajili ya grupe kadhaa ambazo waliacha wajibu wao. Kunakuwa adhabu kwa ajili ya wachungaji na kunakuwa adhabu kwa ajili ya watu manabii wa uongo. Tunaomba mama mmoja atusomee Yeremia sura yake ya 23 mstari wa 1 hadi 3. Mwingine atafute Yeremia sura 23 mstari wake wa 15 hadi 16. Mwingine mama atafute Ezekieli sura 13 mstari wake wa 3 hadi 9. Na mwingine atayarishe Isaya sura 6 mstari wake wa 8. Lakini tunaanza kwanza kwa adhabu ya wachungaji. Yeremia sura 23 mstari wake wa 1 hadi wa 3. Aliye tayari na asome. Yeremia 23 Yes. mstari wake wa 1 unasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu. Ole wa wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho ya Mungu Na kuwatawanya. Yes. Asema Bwana. Ndio. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Kwa sababu ya wachungaji wanaotawanya kundi la Bwana anasema hivi. Juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala amkwenda kuwatazama. Mnatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala mkwenda kuwatazama. Tribalisme, mabitu ambazo wengine wanatia makanisa inafanya watu wengine waondoke. Unaona watu wanaondoka kanisani, lakini haujitahidi kwenda kuangalia kwa nini huyu mama, huyu baba, huyu ndugu haonekani kanisani. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Amen. Amen. Angalieni, nitawapitiliza matendo yenu maovu, asema Bwana. Mungu atawapitiliza mbali, yani atawaangamiza. Mwingine atusomee Yeremia hiyo 23 mstari wake wa 15 hadi 16. Basi Bwana wa majeshi asema hivi. Kuhusu habari ya manabii. Kuhusu manabii. Tazama, nitawalisha pakanga. Nitawanywesha maji ya uchungu. Benye wanasoma English pale, maji ya uchungu, English wanasema poison water. Na kwa Fransai wanasema l'eau empoisonnée. Nyinyi wa nabii ambao mnaleta unabii wa uongo, Mungu atawanywesha maji ya sumu. Yeremia, Ezekieli, Isaya na wengine, unasikia verse inaanzaka neno la Mungu likamtia. Yaani neno la Mungu linaweza chimia mtu yeyote ambaye anakupako ama na ule huduma ya unabii. Neno inaweza kukujilia anapoteka, kwa sababu hawezi jua kama Mungu ataongea na wewe saa ngapi. Pengine watumishi wanajua kama Mungu anaongea saa ngapi. Watumishi mnajua. Lakini neno la Mungu linakuja kwa muda maalum ili Mungu azungumze na watu wake, ili Mungu awaganye. Unabii inaweza kuwa ni baraka, unabii inaweza kuwa ni laana, unabii inaweza kuwa ni pigo. Kwa sababu mnasikia hawa kama Mungu ataleta maporomoko na gharika,
kisha nakuwa nawaombea, mulete sadaka, ndio nakuwa nawaombea. Na wewe pekee unajua kwamba hautaenda mlimani na hautaombea mtu, lakini tu kwa sababu unapenda kujilimbikizia vyote vyenye unaona ili viwe vyako, Mungu anakuambia ya kwamba atakuletea gharika na maporomoko, itaporomosha vile. Ndio wengine walianza kwa roho, wamemaliza kwa mwili, haumtambue tena. Huyu alikuwa akihubiri, alikuwa akifanya ishara, kwa sababu sifa zake zikatangulia sifa za Mungu. Mungu akamaliza upako, Mungu akamaliza hiyo nguvu ambayo alikuwa akikupatia. Wengine waimbaji mtawaona wanaanza kwa roho, akitosha albumu moja, 2, 3, ikishakuwa 4 hautamtambua tena. Unajiuliza ule upako uliendaka wapi? Ile nyimbo zilienda wapi? Kwa sababu unatanguliza sifa zako kuliko kutanguliza sifa za Mungu. Mungu atusaidie. Je, kuna mtu ambaye anatamani Mungu amtume? Kwa sababu Mungu wakati alisimama akiangalia ndani ya watu wote akasema hajaona mtu. Na tena kauliza ni mtume nani? Mtu mmoja tusomee Isaya sura yake ya 6 mstari wake wa 8. Tunasoma Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Yes. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza. Isaya Isaya sura 6 mstari wake wa 8. Sura 6 mstari wa 8. Isaya sura 6 mstari wake wa 8, Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yenu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume. Haleluya! Haleluya mkutano. Bwana anatuuliza siku ya leo. Anasimama madhabahuni, anasimama mbele zetu, anauliza ni mtume nani? Nani atakayeenda badala yangu? Je, kuna mtu ambaye anakubali kuacha tabia yake mbaya ili Mungu amtume? Kwa sababu kisoma hii kitabu ya Isaya, ukianza kwa mstari wake wa 1 hadi 5, utaona Isaya alikuwa ni nabii ambaye alikuwa na zoezi ya kuwalaani watu. Alikuwa akiwaambia ole wenu nyie, ole wenu nyie, ole wenu nyie, ole wawa. Kwa hizi mavesi 5 kazi yake ilikuwa tu ni laana. Analaania watu. Mungu akamkutana kwa hiyo mstari wa 6 akamwambia, wewe unakuwa na uwezo wa kulaani watu. Kwa nini unakuwa na uwezo wa kulaani watu? Na wakati alisikia akasema, ole wangu mimi, midomo yangu ni michafu Bwana, uichome kwa kana moto. Wachungaji wangapi watajutia matendo yao kama vile Isaya alivyojutia matendo yake, akasema ole wangu mimi? Nani nabii wa leo ambaye atakayejutia matendo yake naye ashuke na kunyenyekea kama vile Isaya? Ole wangu mimi. Mwimbaji famous gani ambaye atakayenyenyekea na kuona kama ninavyovifanya, dansa ninazozicheza, mavazi yangu ninayoyacheza hayamrudishie Mungu utukufu? Ole wangu mimi. Tuwe na zoezi ya kushuka na kunyenyekea mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anawapenda watu ambao wanaonyenyekea na kupondeka mioyo zao. Daudi alikuwa akifanya makosa mengi, lakini alikuwa akijuta na kurudia Mungu, na Mungu alikuwa akimsamehe, kwa sababu Mungu anasamehe kila mtu ambaye anayekuja kwake kujutia matendo yake. Je, unakuwa miongoni mwa watu ambao watakubali kutumwa na Mungu kwa sababu
atusaidie wa ndugu. Nitume mimi hapa. Niko mbele zako, nahitaji kunituma. Na kutuma sio tu kusimama hapa kwa madhabahu. Mungu ametuwekea njia nyingi za kutangaza neno lake. Na waambia wamama na wababa wengine, mko napoteza muda kutiktok, mko natukanana, mko naingililia madosi zenye hazina maana. Profite ule muda kutangaza neno la Bwana, kumkumbusha Mungu kama Yesu anarudi hima, kumkumbusha mtu kama ufalme wa mbingu unakaribia na utapewa taji kwa kazi uliyoitenda. Mungu, nitume mimi. Nitume mimi Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Nataka kuwaita watu hapa mbele ambao wanakubali Mungu awatume, kwa sababu shamba la Mungu ni kubwa, watenda kazi ni wachache. Pengine miongoni mwetu wengine hawajabatizwa bado, lakini wanafanya huduma. Muda huu Mungu anataka uikubali akutume. Pengine umeshabatizwa, unafanya huduma, lakini ukiwa nakuanguka, Mungu anakuhitaji wewe pia. Wale ambao watakaosimama mbele za Bwana na kunena yaliyo ya Bwana. Bwana anahitaji wachungaji ambao watakaoona na kukemea. Bwana anahitaji kuhani ambao watakapotoa sacrifice, kwa sababu kwa siku hizi kuhani wetu mkubwa ni Yesu Kristo, ambaye alijitoa sadaka kamili. Kwa damu yake tumekombolewa dhambi. Ni kwako tu kuamini na kukubali na kwamba Bwana ni Mwokozi wa maisha yako. Kama unahitaji kuombewa, kama unahitaji kukubali kukuba na Mungu, hata kama unahitaji uwe mwinjilisti, uwe mhubiri, uwe mhudumu wa aina mbalimbali, zote zina challenge. Na bila Mungu hautaweza, bila nguvu ya Mungu hautaweza, bila Roho Mtakatifu hautaweza. Wanaotaka kuombewa wanaweza kusogea mbele. Na kama hakuna mtu ambaye anahitaji kuvikwa nguvu na Mungu, ukiwa unahudumia, ukiwa unafanya kazi ya Mungu, lakini unahitaji extra force ambayo ni ya Roho Mtakatifu, ukihitaji nguvu za Roho Mtakatifu, unaalikwa mbele. Hao wamewekwa wakfu, wana uwezo wa kukuombea Mungu na anabadilisha maisha yako. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Amen. Bwana tusaidie wa ndugu zangu. Amen. Kwa sababu tunajua neno la Mungu likija linakuja na sababu. Petetre ulikuwa ukijiuliza maswali, lakini petetre unapata na jibu la swali lako. Mungu azidi kututumia. Tutamwomba mchungaji aje atusaidie kwa maombi na kufunga kipindi cha. Asante sana. Amen. Baba mtakatifu, uishie mahali palipoinuka sana. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu. Kila ufunuo ambao umetufunulia kwetu ni kwa faida yetu pamoja na watoto wetu. Tunakushukuru Bwana kwa maneno ya uzima ambayo umemwandaa mtumishi wako na ukamtumia kwa sababu kufikisha ujumbe wako kwa kanisa. Tunasema asante Bwana kwa sababu umetuponya kwa yule atakayelitii neno la uzima. Neno Bwana ni uzima wetu na ni afya kwetu. Tunakushukuru kwa sababu umeenda kutuhimiza tena katika safari tuliyonayo ya kuja kwako juu. Tunasema asante kwa chakula cha kiroho cha leo ambacho umetulisha, na tunasema asante Bwana kwa mtumishi wako ambao umemtumia, umempa ujasiri. Roho Mtakatifu amemtumia, amesimama kwa hodari kwa ajili ya neno. Uende kumbariki yeye pamoja na familia yake yote, umjaze mafuta ya Roho Mtakatifu katika huduma siku nyingine, umtie nguvu ili aendelee kulihudumia kanisa kwa siku nyingine. Umbariki hatua za miguu yake, ubariki pamoja na familia yake, ubariki mkutano mzima, uwawezeshe katika neno hili liweze kutufikisha juu mbinguni. Ni katika jina la Kristo aliye Bwana na mwamba na mwokozi wa maisha yetu tunaenda kushukuru kwa neno. Amen. Amen.